Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Mheshimiwa mbunge ameweza kusikia kilio cha watu wa Unga Limited kinachowaumiza kwa takriban miaka isiyopungua 20. Mheshimiwa mbunge naamini alipopita katika kata Unga Limited alikutana na changamoto inayowasumbua watu wa Unga Limited, watu ambao kipato chao ni duni. Watu wa Unga Limited hawana sekondari, lakini wana shule 2 za msingi zenye wanafunzi wasiopungua 3500. Katika shule hizo kila mwaka darasa la 7 wanamaliza watoto kati ya 350 mpaka 400. Watoto hao 300 huwa wanapangiwa shule za mbali, na kila siku mzazi anatakiwa atoe shilingi 1000. Mzazi huyu anayetoa shilingi 1000 kipato chake kwa siku ni shilingi 5000. Hebu jiulize, katika hiyo 5000 agawe nauli 1000 kila siku, na katika hiyo 5000 agawe kodi, agawe na pesa ya matumizi ya kila siku. Kiukweli wanaumia. Lakini mbali ya hiyo, watu wa Unga Limited, si Unga Limited tu, na hata watu wa Sokoni One na Usunyai, watoto wao wanasoma pale, nao pia kilio chao ni hicho hicho. Na hata kati mwanzo Sokoni One ilikuwa haijagawanywa, nao pia watoto wao wanasoma pale katika shule za msingi Salei na Unga Limited. Kilio chao ni hicho hicho. Kingine kibaya zaidi, watoto katika hizi kata hizi ambazo nimezitaja, Usunyai na Unga Limited na Sokoni One, wanaamka saa 11 alfajiri kila siku, ni maisha yao ya kawaida. Wanajiandaa saa 12 wanaanza kwenda shule. Wakifika shule, wanafika shule saa 1:30 asubuhi. Wanatoka jioni saa 11, wanarudi majumbani kwao saa 2 au saa 3 ya usiku. Haya ni mateso ya aina gani? Wanakubali Magufuli, wenyosha mkono, funga hapo ulipo kabisa. Funga kabisa ili wapate salamu kokote uliko. Funga mkono wako wajue kwamba Magufuli ndio habari ya Arusha hapa. Magufuli oye! Diwani waliopita, kulikuwa kuna diwani hapa anaitwa Isa, kuna diwani hapa alikuwa anaitwa Liatu. Wote hao kwa nafasi zao walijitahidi kupambana na kuisemea, lakini wakati ambao ameupanga Mungu ni wakati wa Mahmudu. Mahmudu oye! Unga Limited oye! Mwambie jirani yako mambo haya pia mpaka Mungu atie mkono haya mambo. Bila Mungu wakati mwingine ni tabu sana haya mambo. Ndugu wananchi, leo ni mkutano na rafiki zetu, wadau wetu wa kiwanda chetu kimojawapo cha mkoa wa Arusha, kinaitwa kiwanda cha Sunflag. Wenzetu wa Sunflag niliwaomba mara baada ya uchaguzi, niliwaambia elimu ndio kipaumbele chetu jiji la Arusha. Naomba mnisaidie kujenga darasa moja. Wakaniambia shilingi ngapi? Nikaongea na injinia nikaambia lete makadirio yenu. Injinia akaniambia darasa moja ni milioni 20 na madawati 100 milioni 5. Kwa hiyo inatakiwa milioni 25. Nilivyokwenda kuongea na A to Z na hao wenzetu wa Sunflag, wakaniambia kwamba milioni 25 umepata, tuambie tukakabidhi wapi tena. Sunflag wewe! Ndio maana Magufuli anataka Tanzania ya viwanda, kwa sababu ukiwa na viwanda vikifanya kazi pamoja na kutoa ajira, vikipata faida vinarudisha kwa wananchi, si ndio? Lakini mara baada ya Sunflag zinamhusu mbunge wenu Mrisho Gambo. Mrisho Gambo mimi nitamsema ni mbunge msumbufu. Ni mbunge msumbufu. Usumbufu si kwa ubaya. Kijana huyu, mimi nitamuita kijana. Kijana huyu amekuwa akinipigia simu mara kwa mara, hata kama ahadi nitamwambia kesho, lakini jioni yake atanipigia simu kwamba tafadhali
msaada ule unahitajika kwa sababu ambazo ameshatueleza. Hata wakati nikichukua, mimi sina ruksa ya kutoa msaada ule moja kwa moja, kwa sababu kiwanda si cha kwangu, kina wanaohusika. Kuwasiliana na wanaohusika ambao wanakaa nje ya nchi, walisema kwa sifa tulizonazo wanazisikia, na mmoja wao alishawahi kufanya kazi hapa za Mrisho Gambo, toa, na kwa watu wa Unga Limited toa pesa milioni 25 wakabidhi ili waweze kufanya maendeleo ya elimu. Na ni kwa nini pesa ilitolewa kirahisi sana namna hiyo? Ni kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo mbunge huyu. Kwanza, alijionyesha mbele yetu kwamba hatataka kupokea pesa keshi, kwa sababu unapochukua pesa keshi wananchi ama mara nyingi watu huwa wanasikia shaka. Alisema wewe niletee material yenye thamani hiyo, ndipo mimi nitaendelea baada hapo. Kwa hiyo amepata, kwa sababu huyu mtu ni adilifu na tunahitaji viongozi wa adilifu. Kwa hiyo sifa hii anayo. Sifa ya kwanza, msumbufu, hachoki kuuliza. Sifa ya pili ni mwadilifu. Lakini ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Kwa wale watu ambao wanahisi kwamba labda wamepiga kura tu, kura zilimepotea, kura zimefanya hivi, hapana. Kiongozi huyu amepata kitu kikubwa sana kutoka kwa wananchi wa Unga Limited na jimbo la Arusha, wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini mimi ni mbunge wa wananchi wote, uwe CCM usiwe CCM, uwe na chama usiwe na chama, ukiwa tu Mtanzania na mwana Arusha, basi mimi ni mwenzako. Tutashirikiana kwenye masuala yote ya maendeleo. Sasa hivi bado sijapata ofisi, nimewaambia wahusika kule, maana wanaambia mbunge aliyemaliza muda wake alikuwa akae ofisini, kwa hiyo ofisi ile waliamua kuigawa na kuipangia shughuli nyingine. Kwa hiyo nimewaambia sasa mimi nina muda na wananchi, nimewaomba wanitafutie ofisi ili niweze kuwaambia wananchi ofisi ya mbunge iko wapi, na mara baada ya semina kukamilika tukae ofisini tusikilize shida na changamoto za watu. Mara ofisi itakapokamilika nitatoa taarifa kwenu wananchi, ili muweze kuja pale ofisini tushauriane, tushirikishane na changamoto nyingi ambazo nyinyi mlikuwa mnahangaika nazo. Sasa mimi nataka ndio niwe chombo chenu cha kuzibeba na kuzipeleka kwenye maeneo mbalimbali ambako mmekuwa wakati mwingine mnapata tabu. Na kazi hiyo tutaifanya kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, diwani wa kila kata. Ukiwa na changamoto yako utakwenda kwa diwani kwenye kata, utakwenda kwa mbunge, na mbunge na madiwani tutafanya kazi kama timu ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Arusha mnapata haki yenu ya kutumikiwa na watu ambao mlikwenda kuwapigia kura wakati wa uchaguzi. Kwa hilo ndio ombi langu kubwa. Naomba wana CCM wenzangu, hata wale ambao sio wana CCM tu hapa, tushirikiane nao, tusiwabague, kwa sababu ukishakuwa mbunge unakuwa ni mbunge wa wananchi wote, au tu mbunge wa chama fulani cha siasa. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.